nipo ndani ya viwanja vya Shababy hapa Tabata, lakini nilikutana na watu hatari sana. Kwa jina hawa wanaitwa Muhajirina. Sikuwahi kuona kwa muda mrefu, ila leo nimekuja tena na nimekutana na kitu kizito sana katika uwanja wa watu. Nijue kwa nini wamefanya hichi kitu katika uwanja wa watu. Mwalimu, karibu sana. Kwa jina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Ustaz Bashir Abdul Hamid Mangoli. Hili ndio jina langu na ndio mudiru wa madrasatu al-Muhajirina. Wewe ndio mudiru wa madrasatu al-Muhajirina, na nimeona umefanya kazi kubwa sana katika uimbaji. Hali ya kuwa shughuli sio ya kwako, kwa nini umefanya hivi? Tumefanya hivi lengo kuu ni kuwa support ndugu zetu madrasatu Shababy, na sisi asili yetu ni kitu kimoja. Zamani kabisa, miaka ya nyuma kabisa ya 90, tuliwahi kuwa madrasa moja. Baadaye ndio yakatokea ikapatikana madrasa Shababy. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kufanya kitu kikubwa kama hiki kwa lengo la kuheshimisha uwanja, kwa sababu uwanja huu ni uwanja mkubwa, na nadhani utaendelea kuona yote yatakayofanyika na utathibitisha hilo kwamba huu ni uwanja mkubwa, na ndio maana makubwa yanafanyika. Mimi kwa upande wangu Muhajirina, kwa namna mlivyofanya mnanitisha, kwa sababu nakusudia nasikia kuna jambo lenu hapo mbele. Je, ili jambo tutarajie makubwa zaidi kuliko hili mlilionyesha hapa, au mtakuja chini ya kiwango? Malengo yetu ni kufanya kikubwa zaidi kuliko hichi, kwa sababu hichi kilikuwa ni cha mwaka jana. Cha mwaka jana, na hata interview hii ni interview ya pili ikiitambulisha kazi hii ya elimu, ilisomwa katika hauli yetu ya mwaka jana. Lakini mwaka huu tunakuja na ujumbe mzito wa kitaifa. Tunakuja na ujumbe mzito wa kitaifa. Kama unavyojua, taifa letu sasa hivi linahamasisha watu wailinde amani ya nchi. Kwa na sisi kama Muhajirina tutaenda kulisapoti taifa kwenye upande wa kuwahimiza watu kulinda amani ya nchi. Bwana, hawa Muhajirina umefanya kazi kubwa sana, walizungumza elimu ya kutosha, yani elimu ya kibabe. Haya yote utayapata ndani ya Faraja Yangu TV. Usiache kufuatilia Faraja Yangu TV. Muhajirina wanakuja na jambo kubwa sana la kuhamasisha nchi katika maskini ambayo taifa kwa ujumla vinapambana katika mambo hayo. Mwalimu, asante sana. Asante sana. Ni sehemu Muhajirina umefanya kitu cha hatari sana. Asante sana.